Majina kamili ni professor. Unajua life si always smooth. Kuna ups and downs. Na in most cases downs ndizo mingi. Yeah. Don't be a reactor to your emotions or your situations. Be an observer. Look at it from that person's view and then try to evaluate what is happening and then you'll be able to figure out something good or a solution. And another thing, look for the positive thing in everything. Like, it doesn't cost anything to have a positive attitude, man. Just think positively. Because it's all in the brain. And the brain is powerful. Because if we control it, we control Ladies and gentlemen, welcome to another episode courtesy of Take Me Out Adventures Kenya. And remember, we are here to promote mental health wellness. Na leo tuko na mgeni kama K kama D. Sijui kama tunamita Abdi Kadir. Ustadh mwenyewe huyo. Sijui kofia namna gani? Uko aje bro? Mimi niko fiti. Majina kamili? Majina kamili ni professor. Professor. Professor wa mabuyu. Yeye ndio jina ya mtaa. Yeye ndio jina ya mtaa. Lakini jina ya serikali ni Jacob. Yeye ndio jina ya serikali. Sasa tunabonga story ya mental health. Mental awareness. Ushaipitia any kind of mental distress kwa life? Unajua life si always smooth. Kuna ups and downs. Na in most cases downs ndizo mingi. Yeah, definitely nimekuwa na some downs. Okay. Na kuna time nilikuwa na sort of depression. Yeah. Depression. Demystify depression. Ilikuwa hii time ya COVID. Hii time ya COVID kuna venye excuse me. Hii time ya COVID kuna venye tulikuwa tumefungiwa mahali pamoja as a society. Like people forget fast. Like 2020 tulikuwa indoors the whole year due to an imagined disease. Sasa me being an extroverted person, I was forced to stay in a environment where I'm with my family, not that I don't love them, but being with the same people for 3-4 months, daily, awendi job, auna mabeshte, auna nini, was becoming too much, and then I happened to lose my phone. There is an aspect that we also take for granted, like the attachment humans currently we have with phones. Kuna vile ukipoteza simu, ni kaina kongemenda na part of your life. Yeah, of course. Sasa, due to those things, ikanifikisha point enye I was really down. Yeah, I was feeling like I don't need to be here. Na sasa vile ulianza kufeel hivyo, uli take steps gani ama hiyo condition ama kufeel hivyo iliendelea ama iliachia hapo ama kuliendaje? Okay, so let me go to the details kiasi. COVID ili tulitangaziwa like 11th of March ndio tuliambiwa kuna kesi ya kwanza Kenya. My birthday is on 14th March. Sasa bado tulikuwa chuka. Tulipiga sherehe nyingine nzuri. For my birthday. Alafu the next day on a Monday ndio tukaambiwa mnaachiliwa mwende home for an undetermined time. Sasa mimi nilikuwa zile za hatukuwa tunaona hivi tukani kubwa hivyo sana. Nikaa 2 weeks twende turudi. Kumbe tunaenda kukaa huko. Sasa nimeenda nimekaa mwezi moja imekuwa ngori. Yaani natafuta hustle, hakuna job. Kwanza curfew ikakuja, kulikuwa na curfew ya 6, curfew ya 7, na ikifika curfew ya 9. Inakuwa tu ngori. Sasa kuna time fulani nimekuwa tao. Unajua timing ya shetani yuko maridadi. Nimeenda tao shughuli, napita hivi napata nimetoka simu. Sasa hizo hii simu ndio ilikuwa inaniweka insane. Ilikuwa inaniweka sane. Sane, yeah. Sasa hii simu imeenda. Wasenye tulikuwa tunabonga nao, mabeshte zangu wachuka, atubongi na. Alafu it happened that around that time bado tulikuwa tumechange places. However, I didn't have friends. I didn't have a place to like fit in. Ile social connection ilikuwa inapotea. Bana. Sasa simu imeibiwa, nilikuwa disappointed. Yaani nilirudi mtaa mimi hapo saa, that was the start of this downfall. Unajua si ati ni destination unafika hivi unajua ati nimefika depression. Ni kitu inaenda progressively with time. Unapata una spend time mingi kwa simu. Hata wewe sasa hivi una spend time mingi kwa simu. Lakini time yenye una simu ndio utapata unahitaji kuspend time mingi na wewe na ku go within. Kwa hivyo kama kuna vitu zenye uko sawa na wewe nazo ama vitu mistakes umefanya ama uko okay with whatever
is happening around you, mm-hmm. it ku impact in a negative way. Mm-hmm. Asa progressively nilikuwa nimeanza kujifungia kwa room, mm-hmm. sidai kuongea na mzee, okay. sidai hata kuongea na sisi yangu, sidai kuongea na bro. Nimechoka kuwaona. Sasa hizo ndizo signs za ile mental breakdown ulikuwa nayo. Mental breakdown yenye ilikuwa ina happen, mm. ilikuwa progressive na kataa kutokea. Mm. Na mimi nilikuwa nimesema mimi kama mnipei simu, hakuna kitu kingine mtanisaidia juu the I had like a crew of friends whom we had bonded so much and we had tried to keep in touch, mm-hmm. na calls and stuff. Sasa hii sina simu, nikaa nimekatwa hivi like kwenye stima zinapotea potea Kenya. Hiyo design nilikatwa hivi sasa kila kitu imepotea. So it was so hectic for me and that's how I landed into such a situation. Nilikuwa nashinda tu nimelala, hakuna kazi, hakuna kitu nafanya. Nasikia tu vibaya, nasikia I'm not supposed to be here, I'm missing something. Eh, alafu unasikia watu wamekufa, watu wamekufa, watu wamekufa. Kwa hivyo kuna hiyo fear tu yenye ina run around everywhere. Mm-hmm. Yeah, that's how I got myself that kuna point tu ilifika sikuenda hosi or anything. Mm-hmm. My mom ndiye alikama na ananiongelesha na mzee, na nini inaendelea? Mm-hmm. Like hakuwa anaona like kama simu kupotea inaweza kuwa na this kind of impact to someone. Mm-hmm. Lakini considering that lives these days are like virtual, mm-hmm. kuna venye ilikuwa na impact kubwa sana. Mm-hmm. That's how I found myself, let's say, depressed or stressed. Hiyo time ulikuwa unajua ni depression una go through ama ulikam kujua later? At that time sikujua, mm-hmm. lakini sasa madhe ndo alianza kusuggest ama labda uko depressed, labda unapitia kuna kitu inakusumbua sana kwa kichwa ama kitu kama hiyo. So ndio ni language mimi nilikuwa tu zile niko in denial, mm-hmm. like mimi niko sawa, yeah. Unajua unajaribu tu kujionyesha mimi niko sawa, mm-hmm. mimi niko sawa, mm-hmm. lakini ikafika point ndio nikawa na yenyewe niko pabaya, mm-hmm. unajua sasa hapo kwa uko pabaya, mm-hmm. what is the farthest point ulienda mpaka ukarealize bana nimezama ndani kabisa? Haikuwa to extremes, mm-hmm. that let's say like something to do with suicide or some or anything, mm-hmm. lakini unajua kuna the social person, kuna the you, mm-hmm. there's the things that you do, yeah. that make you feel alive, mm-hmm. ama feel good being you, mm-hmm. and then when they are cut off you won't be able to live, mm-hmm. to your full potential or anything or something of that sort. Okay. So nilikuwa niligo ka like 5 days kasi jadishi, that was the worst. Like me sitaki kuona mzee, hata unakuja kuniambia niko na depression. Ulikuwa 5 days ukuli bana, nimetulia tu nalala. Kazi ilikuwa unakula nini 5 days bro? As in aje haikuwa hakuna like hata usikinja, unajua unasikia vibaya design, kila kitu ni mbaya, hata uwezi fikiria kufanya kitu kingine. Unacheki mimi nilikuwa nashinda tu kwa akili, nasikia vibaya kwa kichwa, nashinda tu nimelala niko in my head so much, mm-hmm. na on one end ilikuwa to an advantage junili kwa na ile introspection, mm-hmm. kuna venye I COVID pia on another ukiview na another angle ilikuwa blessing in this guys, mm-hmm. juu nili go deep within me na nikaanza ku identify kujielewa fiti, mm-hmm. unacheki, mm-hmm. Sasa ulijikwamua aje kwa hii situation ya uko depressed, mm. una go through hizo vitu, utaki kuongea na anybody, utaki kukula, utaki kusocialize na mtu, utaki maneno mengi, ulijisevaje? Nili go into art, mm-hmm. art in the sense of nilikuwa na time mingi, mm-hmm. nimeshinda tu hapo. My dad anapenda kusoma gazeti, kwa hivyo kuna magazeti mingi tu zimejaa, mm-hmm. kwa nyumba, mm-hmm. Sasa nikaanza kukatakata tutu vitu. Kuna ile stuff ya high school, kuna book flani wasewa likuwa nganayo, sijui kama wewe ulikuwa nayo, lakini kuna book flani zilikuwa umeweka mapicha na nini, yeah. nini, kitu kama hiyo. Sasa nikachukua hizo magazeti nikaanza kuandika Jacob is more into art, nikaanza kutengeneza tu vitu za art. Kuna ka stuff flani nilitengeneza na gazeti na tumia tu glue kiasi na nikaanza hiyo kitu ikanipea like something to look up to. Naweza sema so art ilikuwa ni kama therapy fulani to some extent, mm-hmm. Mm-hmm. So kuna msia kwa pale maybe of course tushatoka hiyo era ya COVID, maybe sasa yeye anaweza kuwa na go through something similar kitu kama hiyo, mchape advice. No one is coming to save you manze, unaweza dhani
watu wanakujali. Yes, kuna watu wanakujali, lakini kuna vitu zenye watu hawezi kufanyia. Kuna vitu zenye wewe ndio unafaa kujitoa kwa hiyo ngori. Like you should know that and appreciate it and know that you should be there for yourself even if no one is there. And just have hope of a better tomorrow, because whatever you're going through now is a manifestation of our imagination, our imagination knowingly or unknowingly in the past. Like people who are more into religion say we are living in an answered prayer. If you're more into, let's say, things to do with the universe, you are living in a manifestation. So whatever is happening right now shouldn't be stressing you so much. You should be in a positive situation, in a positive attitude, so that you can create a positive environment. Because whatever happens, we are energy, and energy has things to do with vibrations and frequencies. Mm-hmm. We set the frequencies that we are in, mm-hmm. and whatever is happening shouldn't be able to control your situation. Mm-hmm. You should be able to be the one who can control whatever is happening. Like, don't be a reactor to your emotions or your situations. Be an observer. Look at it from a third person's view, and then try to evaluate what is happening, and then you'll be able to figure out something good, mm-hmm. or look for a solution. Mm-hmm. And another thing, look for the positive thing in everything. Like, it doesn't cost anything to have a positive attitude, man. Just think positively, because it's all in the brain. The brain is powerful. If we control it, we control. Yeah. All right, that is it. Prof. Shasema, mimi bado daktari. So siongei prof akishaongea. Ladies and gentlemen, 10th of October 2024, Mental Health Awareness Walk from Chuka to Chogoria. Utakuwa? Lazima nitakuwa. Uh-huh. Mtokee manze. Uh-huh. Mental health ni kitu watu hawaiongei sana. We need to break this silence and be able to be there for others. Because that listening ear, unaweza ona niko umefanya kitu ya ufala, lakini kupea huyo mse hiyo listening ear, kuna vile itagoa a long way. Eh, alafu pia be concerned about your friends, your relatives, like check up on people. It's hard. Life is hard financially, economically, hakuna jobs. Hiyo pressure yote inaweza kuwa too much to a person. Sasa kitu kama hii inafaa kutusaidia hata ukikaa una socialize na watu. Alafu make friends and also walk. Like kuna vitu ndogo ndogo zinaweza saidia hiyo mental health, ku empower your mental health, na pia vitu kama meditations, kukua na more introspection, mindfulness, exercise, kukula fiti pia. Like, it all rounds up to taking care of yourself. Put yourself first, because no one else will. Yeah. Alright, I am Hanga Baba, tukelezea, tubonge story ya mental health. Usiogope, ongea, take your step ya kuongea. Bye-bye.